Watu wangu wa Yethurai mure okuo No mweyomere irie Ona mwanyararuo Ona mwakuo wana Mayanga itoro igire tutigokuo mbebe rengi Ito tutigokuo ke Tutigokuo ke Tajerai atorere andu a Githurai Inyue na inyue muhingaga kihingo kia murema Ena neo geti A Geti A ya murima Nake baba mulima arekwa madharao mwego kwa maya agai Nemogu watakela Sasa wacha kwanza nionge na Sudi Wewe Sudi tunajua ile kazi munafanyia huyu mzee wetu huyu Wakati mulienda kule Nyeri last Sunday Mulikuwa mumepanga muende safari moja rais na deputy wake Wale ambao wanazunguka rais wanafanya ukarabati ili deputy president asijue pahali rais anaenda. Wanaenda wanaweka kiti haina mwenyewe ndio waibishe mto wetu. Wewe Sudi wewe. Saa hii unaingia kwa mitambo unaandika hapo at 2 weeks. Nimekuona huko kwa mitambo huko. Umeandika 2 weeks. Wewe kwanza hukusoma wewe. Wewe, ujue tunakujua vizuri. Wewe Sudi, kazi yako ni kuzunguka rais, kazi yako ni kutafuta pahali utapata nafasi ya kukura kakitu. Wacha nikuambie, umejaribu kufanya broker, kazi ya ubroker na huyu deputy wetu. Kimeumana. Sasa unataka kumutoa, ndio uweke mtu ambaye utakuwa unapanga taabebesi ya mesa kwe mayangai. Hatuta kukubali rusudi. Iyo madharao mumeanza. Sisi ndio dawa yako sudi. Hatuta kukubali muende iyo jia. Adwa Githurai. Mwadhulina sudi kanariga the. Mwadhulina isongwa kanariga the. Mwadhulina sudi a deputy president kanariga the. Mwadhulina kemanike manogo a deputy kanariga the. Wekete Wera wakune wakora moge koyo Abatera kidogo ukariga O abatera kidogo